Tuko ndani ya Gusii na tuko na mdhamini ambaye ametetea soka mashinani ambapo anakuza talanta mashinani. Atatueleza kwa majina na ni wa mtu gani ambao umempatia hadi akaamua kuleta mechi hii huko. Lakini kwa wananijua Omonchari Chindiba chavo kendo. Omonchari Chindiba chavo kendo. Manake mimi mwanasiasa kidogo tena. Kwa hivyo hapa malituko hapa panaitwaje malituko kwa sasa? Hapa tuko kwa sehemu ya Omonchari na Mariba Ward. Mariba Ward. Ni sub-location ya Keboy. Nimeona kuna talanta unakuza talanta mtaani. Wanasema talanta mtaani. Talanta ipo. Shida ni ukuzi. So ndio najaribu kuona kama tunafanya things in a different way. Usually magic kama hizi zikikua, shida zinakuanga kwamba wanachezaji wapo lakini hawana mahali pa kwenda. Wanacheza tu hapa umumu tu. So sababu yangu kubwa kuanza hivi ni kutafuta daraja la hao vijana wangu kupanda hadi kwa ligi zingine. Kwa ligi zingine. Na ni changamoto gani ambazo umezipata mpaka kufikia dakika hii? Changamoto unaweza tueleza? Changamoto ni nyingi. Ku manage hizi ma teams na marifari nimekuwa nikilipa peke yangu. Na ku maintain mambo ya madawa, usafiri nimefanya. Kwa hivyo tunasema shida kubwa nyingine kabisa. Tumezoea vita hapa nyumbani. Meji kama hii naona leo wako na discipline kidogo. Ile yote ambayo tumepita, tumefanya, nyingi imekuwa na shida. Shida ya vita tu. Ile nidhamu haipo. Nikuulize kwa ufupi. Umekuwa ukiandaa, hii ndio mechi yako ya kwanza kuandaa au umekuwa mkicheza ukiandaa mechi vijana wacheze mtaani hapo? Hii ni mara yangu ya kwanza. Lakini mechi zimewaifanyika. Lakini zinaisha vibaya. So nilichukua jukumu kuwaonyesha venye inastahili kufanywa. Okay. So this is why nilianza hii tournament yangu ya Omonchari Chindiba tournament ambayo sasa tumefika semi-finals. Hii ambayo tutacheza finals on Sunday, 29th. Na matarajio yako ni gani baada ya tuseme finali ikiwa siku ni ya Jumapili? Baada ya finali matarajio yako ni gani ama unatarajia ni mabadiliko gani mtaani kwako? Mabadiliko ni mengi. Sasa hivi naona nimekusanya vijana wapo hapa badala ya kuwa uharifu kwingine. Alafu nishaungana na hizi vilabu zetu za huku nyumbani kama Shabana na GFC. GFC itakuwa pamoja na sisi kuwapatia ile talent wataona kwa field. Wakichukua mmoja ama wawili itakuwa ni bahati yetu. Okay. Sawa sawa. Uko ukimsikiza mwenyewe Chindiba wanasema. Omonchari Chindiba. Na kwa sasa nataka kumwalika mgeni wa pili. Mgeni mwenyewe anajulikana Jonathan Unyambo Mumanyi, chairman wa Tadki, atueleze ako hapa kivipi. Na karibu Mr. Chairman. Asante sana, asante. Kwanza nataka kushukuru Omonchari Chindiba kwa sababu ni viongozi wachache sana wenye wanafanya mambo kama haya. Kweli. Na sisi kama Tadki, kama nguvu mpya Gusii, tunajua tumemsimamisha Charles Matoke kama gavana wetu. Na alinituma hapa leo niangalie nifanyie kitu inaitwa feasibility study, nione how serious mambo iko hapa. Sababu nafikiria kuna kitu atafanya siku ya finali. Kwa sababu sitaki kupreempt mingi. Na wanajua states pale mnatuangalia watu wote states. Angalia kwenye kazi mashinani na sisi Tadki hatutachoka kuwafikishia ujumbe ya wale watu wanasaidia
watu wetu nyumbani, kwa sababu najua our motto and our belief is to help the needy. Yeah. Na tusaidie vijana kutoka kwa ufisadi venye amesema. Na mimi nataka kushukuru wengine ambao watamwona kiongozi kama huyu. Yeah. Sijui ni kwa nini 2022 simpe. Kabisa hata sitaki kitu cha kuja hapa mashinani kusaidiana na wewe kwa kampeni. Na isiwe ni mwisho. Isiwe ni mwisho. Iwe ni mwanzo. Asante sana. Sawa sawa, yani amekuwa ni chairman wa Tadki Jonathan Onyambo Mumanyi na nimebaki na mwenye Chindiba. Eh? Shobo kendo. Shobo kendo Omonchari. Kwa moto moto moto. Eh? Ah, nieleze kuhusu mtaa wako. Matarajio yako ni gani? Nataka kusimama kama mwana siasa. Umesema ni mwana siasa. Nataka kusimama kama gavana, seneta, mbunge ama MCA. Mimi nimewahi simama katika kuania kiti ya ward. 2013. Lakini sikufaulu. Manake saa hizi bado naona kama wamenitambua. Lakini sijasema. Na wakati ukifika nitasema. Okay. Lakini kwa saa hii naona kama nitakuwa mwangalizi wa watu wa Bomariba. Okay. Eh, nomo amonagali, amonagali na bali yetari ya bantu bana bana. Sawa sawa. Omonchari Chindiba. Kila heri bana kwa zima yako. Nashukuru. Na kazi unafanya ni nzuri kabisa. Na lazima wananchi wameona. Wame. So naona matunda yao watakupatia 2022. Na kitaji. Sawa kabisa. Unakuja moja kwa moja kupitia Tadki Live katika mtandao Facebook fanpage, na mambo yameenda nunge kwa nunge. Niko na chairman wa Tadki, Mr. Jonathan Onyambo Mumanyi. Karibu tena nikutetea kipindi cha Lala Salama. Mpira dakika mwisho promenda nunge kwa nunge, tunaingia kwa mapenalty. Kabla tuanze kuangalia mapenalty saa hizi, nataka kushukuru Aba Gusii Television Network na Neli Matoke kwa kazi anafanya kwa ground. It's changing people's lives. Kushukuru pia Charles Matoke, our incoming governor, mwenye anafanya mambo mingi kama yanafanyika mnayaona kwa runinga. Alafu nashukuru pia the Tadki family. Keep strong kwa studio. Asante sana wasee wangu, mbugi zangu wote. Hatutawaangusha kutoka hapa nje. Tuone ma penalties. Kama vipi? Ha ha ha!
hapo tarehe 29 tuko na finali kati ya timu ya Ikoba na Boisuki. Boisuki. Ndio. Hiyo ndio tutakuwa na. Sawa sawa. Katika mechi hizi zote ambazo tumecheza, nilikuwa na nia ya kutengeneza timu moja. Ya wale wa. Kwa hivyo unachagua best of the tournament, and then timu tumeitengeneza, we launch it on the same day. Okay. So Jumapili wadhamini, mimi kama mmoja wao na nyinyi ambao ni wenzetu, ingia ndani mtupe mkono. So Jumapili tunakutana katika uwanja wa hapa uwanja wa Nyadimwa, finali mechi ya mwisho. Nakumbuka katika tournament nzima wale waliobobea ambao wameonekana wana talanta pua watachaguliwa katika kila timu itachagua the best eh? Alafu timu iko na wengi, hatuna bola, ni mchezaji wote. Alafu na launch timu mpya siku ya Jumapili. Timu mpya. So ni wadi hii. Finali na Jumapili. Yeah. Alafu niliona hapa kuku. Mwenye kuku atakuja kama nimepata mzee wa kuku kwa timu imeshinda. Hebu mbona ukatoa kuku mzee? Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji wa samani. Kidogo nichezea Shabana. Nikatoka nikaingia Nairobi Muungano Football Club. Nikatoka hapo nikaenda Patapure Zilimuru. Oh, nice. Mimi napenda mpira. Mimi mwenyewe ni mchezaji. Kwa hivyo nilicheza na kina Nyatome. Nyatome, kina Henry Nyango, Richard Otambo, Henry Motego, Sylvester Mageni. Sambono umetoa kuku leo. Sasa kuku leo. Kwa timu gani? Timu yako imeshinda. Nili promise nikasema hivi. Game ya leo ilikuwa nzito. Nzito. Sababu najua wenye kiwanja kuwashinda si rahisi vile. Sasa nikatabiri. Juzi nikaota. Sababu mimi ni mchezaji, nilikuwa naota mpira. Nikaota nikasema watu watachapa 1-0. Sasa vijana wangu niliwapa mbutu na kuambia hivi, hii kuku ni yangu. Sicha hakuna mtu umechanga na yeye. Nilitoa kwangu nikasema mkishinda Nyabimwa hivi, hicho nitawapea. Timu ishapewa chogo. Makofi. Sieti ni tumechanga na mtu. Yaani kwa ajili mwa timu mpira nimefurahia ili mpira. Kweli timu ya Siria imeshindwa. Leo vijana wamepana nguvu. Nguvu zilikuwa sana. Sasa vijana niliamua kuona tuko na the man of the match. Goalkeeper mwenyewe hapa atasema yeye ni nani. Amekuwa kwa mchezo kwa miaka mingapi? Kwa majina anaitwa Lazarus. Lazarus. Timu yangu ni Boisuki. Boisuki kwa anacheza boli. Ilikuwa anacheza boli kwa shule. Na kutreni kiba. Sasa hii ndio mambo ikaanza kucheza boli kwa sasa hii ndio. Naona leo umepangua penalti mbili. Nimeokoa kwa sababu nataka tuone na wao mbele tuone kama tunaangalia hii. Kila la heri bwana. Mimi tuko hapa alafu tuangalie vile tunacheza mchezo. Sawa. Nimekuwa mtangazaji wako mashinani MC Romeo. Mambo vipi? Peace.